Safi kabisa. Sasa naomba hivi tufanye kitu kimoja. Sikiliza. Wote tunafahamu kwamba kuna ile habari niliwapeperushiaga hapa siku nyingine kuhusiana na yule mama ambaye alirudisha milioni 6. Yule mama alirudisha zile milioni 6. Sasa basi, vile vile watu wa media mulichukua ile habari vile vile na kuisambazia sumu na kuisambaza watu wa mabloga na kuipeperusha na kupotosha umma na kupotosha watu kwa sababu mliandika ndivyo sivyo. Naomba pia ikiwezekana vile vile tu mlivyofanya muichukue tena hii habari kama ilivyo kwamba yule mama ameweza kurudi tena pale na ameweza kurudisha testimony, ameweza kurudisha ushuhuda kwamba after kurudisha zile milioni 6 mtoto wake aliachiliwa huru na Pastor Ezekiel Odero akamuongezea shilingi milioni 1 na alimwahidi atampa milioni 1 kwa ajili ya kufanya biashara. Naomba watu wa media, na hii ili swala ni serious kabisa, na watu wa media mimi nitakosana na nyie, especially sana wale mabloggers, sijui Tuko, sijui Kenya.ca, sijui Nairobi Gossip, sijui nani, kama tu vile mlivyopeperusha ile habari ya upotoshaji, vile mlipotosha mkaanza kusema oh sijui watu ni wajinga, na yule mpumbavu mmoja yule jamaa yule alikuwa anatoa macho makubwa makubwa akisema hakuna Mkenya anaweza fanya kitu kama hicho, na kuomba popote pale ulipo hata kama ni uko TikTok, vile vile tu ulidanganya umma ukasema hakuna Mkenya ambaye anaweza akafanya kitu kama hicho, naomba tena uichukue hii habari vile ilivyo uipelekee Wakenya tena uwaambie kwamba mimi nilikuwa nawaambia uongo jamani, mambo yaliyofanyika reality ndio haya. Same applies to watu wa media, same applies kwa hao bloggers ambao nimewataja. Ichukueni hii habari hivyo hivyo, alafu muiposti muipublish hivyo hivyo kama ilivyo, kwa sababu huu ndio utakuwa wema. Haiwezekani tu nyinyi watu tu kuangalia mabaya ama kukuangalia kitu na jicho la ngapi, na jicho la pili, badala kuchukua kitu kama kilivyo na kukipresenti kama kilivyo mna presenti tofauti. Hicho ndio kitu mimi nashikosana na nyinyi. Na alafu watu wa Mungu, tafadhali mimi nawaomba sana kwa moyo mnyenyekevu. Achaneni kudanganywa na media ambazo hazielewi. Achaneni kudanganywa na watu ambao wanafanya biashara. Sikiliza kitu, alafu jaji mwenyewe. Ona kweli hichi kitu kina make sense, kinashahidiana kabisa na ukweli ambao unazungumzwa ama ni uongo. Mbona bwana? Sasa hii video specific ni ya watu wa media na watu wa mabloggers na watu wa wale ambao walikuwa wanazungumza vibaya kuhusiana na ile milioni 6. Sasa nataka muambie hivi kwamba yule mama amerudisha ile pesa vizuri pale Mavueni, amerudi na testimony kwa mara ya pili kwamba mara baada ya kupeleka pesa pale na Pastor Ezekiel akazipeleka kwa polisi na DCI na watu wengine kama hao, mama amerudi vizuri kurudisha ushuhuda, na kijana mwenyewe alikuwa hapo yule ambaye alikuwa ameshikwa na ameachiliwa huru. Na Pastor Ezekiel alimuahidi kwamba hivi, mama hata kama umeleta hizi pesa hutafungwa na kijana wako pia hatafungwa, na ndivyo ilivyofanyika. Ndivyo ilivyofanyika. Alafu mimi unakuja kuniletea habari ambazo hazieleweki tu hapo mara unadanganya, unapotosha watu, unadanganya umma. Hatutakubali kabisa umma upotoshwe. Hatutakubali kabisa watu wadanganywe kuhusiana na Pastor Ezekiel wote, kwa sababu mambo anayofanya pale ni mambo makubwa sana na watu hawayapendi. Lakini sisi tutaonyesha ulimwengu kwamba tuna support, tunapenda anachokifanya. Na sisi wenyewe tulipona kwa kupitia yeye, na ile ndo haya alter yetu. Penda usipende, habari kama hizi ni very important sana. Sio kuchukua tu habari mbaya mbaya. Okay, ngoja niwarudishe kwenye pointi ya maana. Juzi Pastor Ezekiel ameenda Tanzania. Umeona media zenye zilikuwa pale? Walikuwa wakina Wasafi, wakina ITV, media zote zile kubwa za Tanzania zilimake sure zinamngojea pale Odero afike pale, then wamhoji. Njoo sasa hapa kwetu. Njoo hapa kwetu utaona. Sasa watu hizi media kubwa, na waomba tafadhali, chonde, tutaonana wabaya kabisa, especially wale mablogger na wale ambao mko mnazungumza vibaya. Na niona tena kuna dada mwingine tena, hiyo video nitawaekea, aliongea vibaya sana kuhusiana na lile swala la huyu mama, ama kuhusiana na ili swala la Pastor Ezekiel kutoa milioni 14 kwa Benhini. Huyo mama huyo, siku zako zitafika tu, chuma chako kimoto. Sikuombei mabaya, lakini koma mara moja, acha huo upotoshaji ambao unapotosha watu kwa ajili ya kupata views hapo TikTok. Wachana na huo upumbavu, ni upumbavu wa hali ya juu sana, hauwezi tukauvumilia kabisa. Sasa watu wa Mungu, hili ni spesifiki kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya hao kuwaelezea hao mabloga na kuwaelezea hao watu wa media kwamba kilichofanyika pale Mavueni ni ushuhuda mkubwa sana, ni bonge moja ya testimony kabisa. Kwa sababu gani? Mama aliweza kurudi pale na kijana wake na amefurahia kwamba kijana ameachiwa huru, mama hakufungwa,
Na Pastor Ezekiel amemwahidi atampa shilingi ngapi? Atampa shilingi milioni moja kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Sasa wale waliokuwa wanapotosha, wanapotosha nini? Mlikuwa mnapotosha nini watu? Ichukueni habari kama ilivyo na muitangaze. Ichukueni habari kama ilivyo na muitangaze. Tafadhali, la sivyo mkono wa Mungu utawaona. Mkono wa Mungu utawainukia kwa watumishi wa Mungu ambao mnaongelea vibaya. Watu wa Mungu na nyie pia, make sure hamjadanganywa. Acheni kuangalia watu wanaowadanganya watu wa Mungu. Fuateni ukweli mahali ulipo. Ndipo sasa Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sitaki kuendelea sana. Asante sana live from Mavueni, New Life, Kilifi County. I'm signing out. God bless you. God bless you. And God bless you. Shalom.